35 million ya kugawia basari kwa kaunti yote. Umesikia tumebadilisha mtindo, badala ya kugawa hapa ili Isiolo Girls ichukue cheki yake hapa, tumesema ya kwamba sasa itaenda kwa ward. Kwa sababu gani? Hii mpango ilianza huko. Watu ya ward tulituma form huko kwa ward, iko committee ya ward, na hiyo committee ilikaa huko kwa ward wakiwa na chairman yao, wakasema katika ward yetu tuseme ya Wabera, wale watoto maskini ni 1, 2, 3, wakaandika jina na wakatuletea. Ward ya Oldonyiro namna hiyo, committee ilikaa ikatumia sisi jina. Ward ya Blabesa, ward ya Melti huko Cherab na Chari namna hiyo. Sasa badala ya sisi kuamua hapa, sisi tumechukua ile list na tukawapea pesa yao na tunarudisha kwa ward, ili wao wakae tena waseme hii ni list ile tulituma Isiolo ama imebadilishwa. Wao ndo sasa wataamua wakiwa na MCA yao, kwa sababu hata wakati ya mwanzo katika kutengeneza hiyo list MCA yako hapo karibu na anajua watoto gani walichaguliwa. Ward administrator ako hapo karibu na anajua watoto gani walitoka kwa hiyo ward. Kwa hivyo mbeleni kulikuwa na mtindo, list inatoka Wabera inafika hapa headquarter inabadilishwa inawekwa watoto wengine. List inatoka Chari inafika hapa inabadilishwa inawekwa watoto wengine. Sasa tunarudisha list kwa committee ya ward. Wale walituletea ile list, wao wakae waseme ile list tulituma, wasi wako na kopi yao, wanaangalia kopi yao na wanaangalia ile kopi imerudi na check, na wanaona ile list imekuja ni sawa na ile list wao walituma hapa. Hiyo ni tunajaribu kupunguza ukora ambaye tuliona mbeleni. Kwa hivyo na tutaendelea, labda itafika kiwango hii maneno ya ward, nataka mwaka ijayo hata ikue bora zaidi. Check ikuje na jina ya mtoto. Check tunaandikia sasa jina ya mtoto. Hapana andikia ward, hapana andikia shule. Kati ile ingine mwaka uliopita tulisema bwana gavana, asante kwa basari tumepata. Bwana gavana, watoto ni wengi, utuongezee. Na mimi najua ungeongeza zaidi, lakini kwa vile hali ya uchumi mbaya, lakini umejaribu, imetufikia kwa muda. Na vile tumepata, tumeshukuru na tumegawanyia watoto wote wa hii kaunti. Hii kaunti iko na ward 10. Hizo ndio 34 classrooms tumejenga kwa miaka ngapi? 2. Serikali iliyopita kwa miaka 5 ilijenga ngapi? 30. Ilijenga 30 kwa miaka ngapi? 5. Sisi kwa miaka 2 tumejenga 34. Na kila mwaka tutaendelea kujenga namna hiyo. Sisi tunaendelea kuimprove. Wanakalia, leta hiyo kitabu. Wanakalia, wanakaa ndani ya nyumba ya mawe, wanakalia kiti ya watoto, wanafundishwa na abacus, na wako sasa na vitabu ambaye inahitajika ya kisawasawa. Hapana karatasi tu mwalimu anakaa hapo anaandika. Pia tumeajiri walimu 345 on permanent and pensionable. Kwa hivyo iko sababu ya watoto wetu ya nasari wasiwe kama watoto wa London ama
wa Nairobi ama mahali popote duniani iko sababu